Habari, kwa jina naitwa Mito Isaac, ni mtaalamu wa tiba asilia na tiba lishe nchini Tanzania. Na napenda tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia muda na wasaa ili kuweza kuangalia mchango wa tiba asili katika kuweza kuimarisha afya ya binadamu. Na mada yetu ya leo itakuwa inahusiana na swinging blood pressure, au kwa lugha ya Kiswahili, mtu ambaye anapata pressure ambayo leo ana high blood pressure, leo ina kesho kutwa ana low blood pressure. Huyu mtu anakuwa na tatizo gani? Tumeona kwamba kuna variations. Sawa, kuna watu ambao wanakuwa na ugonjwa mmoja tu au tatizo moja ambalo tunaita ni hypertension, pressure ya kupanda, au unaweza kuwa na pressure ya kushuka. Lakini unaweza kukuta ni mtu mmoja huyo anateseka na tatizo la high blood pressure, lakini at the same time anakuwa na low blood pressure. Yani kwa maana ya kwamba tukija kwenye overview au a simple meaning, kwamba tunapozungumzia blood pressure, sawa, au shinikizo kubwa la damu au shinikizo dogo la damu, sawa, matatizo haya yako linked na kiwango cha damu ambacho tunapima, kiwango cha pressure ya damu ambacho kinapita ndani ya mishipa ambayo ni arteries. Lakini ikitokea kwamba kuna pressure kubwa imeongezeka, huyo mtu tunaita ni ana high blood pressure, au pressure ndani ya mishipa ya damu hii ikipungua tunamuita na low blood pressure. Now, kutokana na tafiti tumeona kwamba haya matatizo yana different types of causes. Kuna wengine wanasema kwamba ni white coat syndrome. Kwa mfano, mtu anaweza kawa ametoka hapa na kwenda kwa daktari, lakini kwa sababu the fact tu anajua kwamba anaenda kuonana na mtu ambaye anaitwa daktari, most likely atakutwa na ugonjwa. Kwa hiyo ule uoga ambao anajitengenezea inaweza kumsababishia two things: pressure ikapanda, sawa, au wakati mwingine pressure ikashuka, au kwa mtu ambaye anakuwa amekaa chini muda mrefu, ikitokea ameinuka ghafla inaweza kusababisha a drop in blood pressure, pressure yake inaweza ikashuka. Lakini kwa mtu ambaye ana afya bora, hana matatizo ya kwenye figo, hana matatizo ya hizi tezi za adrenaline, hana shida yoyote kwenye mishipa ya damu, mishipa iko elastic vizuri, damu inapita vizuri, haiko coagulated, na blood viscosity wepesi, na uzito wa damu uko sawa, haiwezi kumletea shida yoyote. Kwa unaweza kaona tu kwamba kuna variations ndogo kwa mtu ambaye anakuwa na afya, kwa sababu tunafahamu kipimo cha pressure kwa mtu ambaye ana afya ni kati ya 120 kwa namba ya juu ambayo tunaita systolic number mpaka 130, na namba ya chini iwe kuanzia 60 mpaka 70. Anyways, I don't wanna judge. Kuna watu wengine wanasema mpaka 110 hakuna tatizo, lakini kwa sisi kwenye upande wa tiba asili, tukiona pressure yako namba ya juu imeanza kushuka below 118, tayari wewe tunakuwa associate na matatizo ya lower blood pressure. Lakini pia unapoanza kuscore more than 131, sawa, zaidi ya 131 kwa ile namba ya juu systolic number, tunakuwa associate kama ni mtu ambaye ni ana high blood pressure. Kwa hiyo hizi variations ni kutokana na tafiti mbalimbali ambazo zinafanyika, lakini what you need to do ni kwamba unatakiwa maintain pressure yako hapo katikati. Systolic number unacheza na 120 mpaka 130, na diastolic number unacheza na 60 mpaka 70. Ukiona inapungua hapo au inazidi hapo, basi anza kutafuta matibabu ambayo yanakufaa, au namna gani unaweza kufanya urudishe zile variation ya namba katika sehemu au kwenye hiyo chart. Kwenye namba ya juu narudia tena ni 120 to 130, namba ya chini ni 60 mpaka 70. Now from that perspective tunafahamu kwamba hili tatizo la swinging blood pressure, leo unaweza kukuta mtu labda amecheck pressure iko 150 kitu, kesho akapima pressure akakuta iko 90 na kitu kwa namba ya juu. Kwa hiyo ni lazima tujiulize ni kitu gani hasa kinasababisha. Na kuna tafiti, as I said, vitu kama hivyo walivyofanya, kuna baadhi ya madawa, labda some sort of drugs, smoking, kuvuta sigara, au white coat syndrome, kwa yani hofu ya kumuogopa daktari, inaweza kusababisha ukawa na variation ya blood pressure. Lakini variation sio kitu cha ajabu, lakini what matters, kama ni variation hiyo inacheza in between the scales 120 to 130, 60 by 70, isicheze tofauti na hapo. Sio kwamba ukienda kumwona daktari inacheza iko 170, ukiwa nyumbani ukiwa umetulia zako ukipima pressure iko 90 au 80 kwa namba ya juu, hiyo ni hatari. That's what we call swinging blood pressure or differential blood pressure, yani pressure ambayo haijatulia. Sawa, leo huyo mtu anaitwa ni high blood pressure patient, at the same time huyo mtu anakuwa ni low blood pressure patient. Kwa hiyo utakuta umepewa dawa za pressure kwa ajili ya kushusha pressure, lakini pia umepewa dawa kwa ajili ya kuweza kupandisha pressure. Sasa wewe ni mgonjwa gani? That's a problem. Kwa hiyo what you need to do, au kitu ambacho tunafanya sisi kwenye upande wa tiba asili, tuna identify the causative factor kwenye haya matatizo. Kwa mfano, tukizungumzia hii topic ya high blood pressure kwa ufupi tu, tumeona kwenye video zilizopita tumezungumzia kwamba the cause ya high blood pressure most likely inatokana na the kidneys that are not able to filter away na kuregulate damu vizuri. Kwa ufigo kama ziwezi kuregulate
na kuondoa taka kama hizi tindikali ambazo zinakuwa zimekusanywa na mfumo wa lymphatic system, most likely utateseka na matatizo ya high blood pressure. Lakini pia adrenal weakness, unapokuwa umezalisha cholesterol kutoka kwenye liver, lakini pia ile free cholesterol imesafirishwa na hizi high density lipoprotein na low density lipoprotein LDL na HDL. Hasa yale ni malighafi, mafuta ambayo yanasafirishwa mpaka kwenye tezi za adrenaline, ambayo kwenye upande wa nje kwenye adrenal cortex kwa ajili ya kutengeneza vitu vinaitwa steroid type anti-inflammatories. Ikitokea kwamba una cellular weakness kwenye hizi tezi za adrenaline, tezi fulani zinalala juu ya figo, huwezi ukayatumia ukayutilize yale mafuta, kwa utakuta yanakuwa scattered. Hasa bahati mbaya, kwa kawaida adrenaline zikiwa weak, automatically figo haziwezi kufanya kazi kwa sababu zina lose ile neurological boost au tunaita production ya neurotransmitters kwa ajili ya autonomic nervous system, na autonomic nervous system iweze kupower up mifumo yote ambayo inafanya kazi automatically. Kwa mfano uchujaji wa taka, it's an automatic process. Kwa utakuta figo ziwezi kuchuja, lymphatic system inapata backflow. Backflow kwenye interstitial spaces, nafasi ambazo zipo kati ya seli, kama unavyoona hapa, tindikali zinaweza zikaaccumulate all over around, kama ni kwenye mishipa ya damu pia imetengenezwa na cells. Kwa hiyo tindikali zikianza kuaccumulate, let's assume hizi ni seli za mishipa ya damu. Tindikali zikiaccumulate hapa, zile seli zinaanza kucoagulate. Sawa, kile kimiminika kinaganda. Tindikali zinaganda all over this pathway. Sasa kiganda hapa, two things will happen kwenye ule mshipa wa damu. Moja, kwanza mshipa una lose elasticity. Tunaingia kwenye kitu kinaitwa hardening of arteries, atherosclerosis. Lakini pia mshipa unaanza kusinyaa kwa sababu hakuna elasticity, hautanuki na kusinyaa, hauvutiki. Sawa? Lakini pia kinachofuatia ni kwamba tindikali kwa sababu zimeaccumulate kwenye yale maeneo, mafuta yanapokuja kupita pale, tunaita hizi kama blood fats. Okay, zikipita kwenye yale maeneo kama hizi cholesterol na vitu vingine, in chemistry tunafahamu kwamba mafuta in the presence of acid yanatabia kusababisha kitu kinachoitwa agglomeration au what we call cholesterol plaque. Sawa, mafuta yale yanaganda. Kwa hiyo yakiganda, diameter ya mishipa inapungua, and that's what you cause high blood pressure. Lakini pia kunaweza kuwa pia kuna weakness kwenye moyo. Sawa, moyo wako pia at certain level unatumika pia ku increase circulation inside the body. Kwa hiyo kama kuna muscle weakness kwenye moyo, ile 7% ambayo inatumika katika kuzungusha damu inaweza ikashindikana, na pia unaweza ku develop ile tatizo la high blood pressure au low blood pressure. Lakini pia tukija kuangalia kwenye upande wa lower blood pressure iko associated sana na production ya what we call corticosteroids, ambazo zinatoka kwenye tezi ya adrenaline. Kwa hiyo tezi ya adrenaline ikiwa na udhaifu, most likely huyu mtu atadevelop lower blood pressure at a certain level. Ndio mara nyingi kuna mmea pendwa sana umefanywa tafiti unaitwa licorice root, ukitumika mara nyingi unaweza kumsaidia mtu kuweza kuboost. Sawa, una boost ile pressure kuweza kupanda. Huu ni mmea wa asili. Lakini kwa namna hiyo tuna mimea ambayo tumetengeneza kwa ajili ya adrenal formula, kwa ajili ya kuweza kuboost, sawa, kuzinyanyua hizi tezi za adrenaline zizo zina kazi, azinafanya kazi vizuri. Sasa kwa mtu ambaye anapata swinging blood pressure, leo unaona 150, kesho unaona 90 au 100, what can you do? Au ni kitu gani hasa huwa kinasababisha? That's where I want to talk to you guys. Now tunafahamu kwenye ubongo kuna kitu kinaitwa cerebellum. Okay? Ubongo umegawanyika, kuna different partitions za ubongo, kuna cerebrum, kuna cerebellum, kuna medulla oblongata, your back brain na vitu vingine. Sawa, kuna midbrain hapo. Sasa kuna kiungo ambacho nataka kuzungumzia leo ni cerebellum. Sawa, cerebellum ni kiungo kidogo sana cha ubongo, it's kama ni ubongo mdogo, little brain, ambao unapatikana karibia na hii sehemu ya nyuma, karibia na medulla oblongata, somewhere around there. Sasa kazi yake mara nyingi inahusika na muscle movement au what we call locomotion. Okay, mtu ambaye anakuwa na ile sterility, hawezi kutembea, amechoka, viungo vinauma, misuli imelegea, anakuwa immobile, most likely matatizo yapo kwenye hiyo sehemu, mara nyingi inaitwa cerebellum. Lakini pia ina kazi nyingine kwa ajili ya kuweza kuinitiate, sawa, production ya baadhi ya hormone ambazo zinasaidia blood pressure ndani ya mwili iwe constant, isiweze kuwa na ile irregularity, leo inapanda leo inashuka. Kwa hiyo kukiwa kuna weakness most likely kwenye hii little brain, sawa, ubongo mdogo ambao unapatikana huku nyuma, sawa, kwenye cerebellum somewhere around here, sio nyuma kabisa, huweza kumsababishia mtu kuwa na swinging blood pressure. Kwa what you need to fix, it's fixing the problem ambayo ipo kwenye cerebellum. Ukiweza kufix hii problem ya cerebellum problem, utaondokana na ile tatizo la kuwa na swinging blood pressure. Yaani kwa maana ya kwamba leo una 150, kesho unakutana na 100. Namba ya chini leo unaweza kukuta iko 90, kesho ukakuta iko 40 something. Kwa hiyo what you need to do, it's fixing your brain problem. Lakini kwa matatizo yote ambayo yanapatikana kuanzia kwenye shingo kuelekea juu, yana relationship kubwa sana na transverse colon. Tunaposema transverse colon ni utumbo ambao unapatikana
ni huu utumbo mpana, hii sehemu ya juu. Sawa, hii sehemu ya juu mara nyingi ina is the best ina the best relationship, kwa maana ya kwamba ni neurological pathway au what we call mesentery kwa ajili ya ubongo mzima au central nervous system. Kwa hiyo kwa mara nyingi kama kuna impaction, sawa, kuna uchafu umejaa labda kwenye utumbo ambao unaitwa transverse colon, huu utumbo ambao umelala hivi sehemu ya juu hii uweza kusababisha matatizo ya ubongo yakaweza kuzidi. Kwa hiyo kama you have a swinging blood pressure ambayo iko associated na cerebellum, kwa we have to be able to fix your transverse colon. Sawa, kuna namna ya kusafisha utumbo, sio kwa kutumia laxatives ambazo zinasababisha kuharisha, kwa sababu mind you, unapoharisha sana una lose water, una lose sodium. If you lose sodium, unaweza kupata tatizo linaloitwa hypernatremia, and that's a really bad problem. Unaweza ukakata moto ukiwa kwenye usingizi. Kwa cha kufanya ni kutumia proper herbs, sawa, mitishamba ambayo inakusaidia na vyakula ambayo inakusaidia, unapata harmonious defecation, unatoa uchafu bila kuharisha, ambayo tunao pia katika kituo chetu. Lakini pia tutakupa brain and nerve formula ambayo itasaidia kuregenerate na kurepair mfumo mzima wa ubongo, hasa hasa hicho kipengele ambacho kinahusiana na cerebellum, ambacho kazi yake ni kucontrol hizi neurological pathways zote ambazo zinahusiana na kucontrol mfumo mzima uzalishaji wa hormone kwa ajili ya kucontrol pressure ndani ya mwili na ufanyaji kazi wa moyo na vitu vingine. Kwa mawasiliano zaidi, unaweza kuwasiliana na sisi kupitia simu namba 0686 183000. Tunapatikana Green Acres House, New Bagamoyo Road. Lakini pia naomba kuongezea hapo, unapofanya regeneration ndani ya mwili, we have to remember that regeneration doesn't take place kwenye acidic medium. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni lazima tu attain what we call filtration. Sawa, tuondoe takataka zote ambazo ni tindikali, hasa kwenye hizi interstitial spaces, nafasi ambazo zipo ndani ya seli. Na hapa tutatumia the best kidney formula kwa ajili ya kufanya filtration, lakini pia tutarudi katika ulaji wa vyakula bora. Hapa sasa tutaenda most 80% of your diet inatakiwa iwe fruit. Sawa, ubadilishe ulaji wako wa vyakula, matunda. Fruits, berries and melons. Hatutakiwi kula any type of vegetables kwa sababu we are not herbivores. Herbivores, they are meant to have four stomach compartments ambazo kazi yao wenyewe ni kudigest, baadaye wanacheua, wanatafuna tena. Sasa we don't have that. Sisi tukimeza vimeenda, vinatakuwa vitoke. Sasa bahati mbaya hatuna ule uwezo wa kuchua twice. Kwa hiyo we are not ruminants au we are not, hatuna four stomach compartments kama herbivores ambao ni walaji wa vegetables na majani, what we call grasses. Kwa hiyo sisi most likely ni homo sapiens ambao we have a very simplistic digestive system ambayo inahitaji itumie matunda ambao ni very easy to digest, lakini pia yana higher concentration of alkaline solution na electromagnetic energy kwa ajili ya kuweza kusaidia mwili wa binadamu uweze kuwa in balance, or what we call homeostasis in chemistry, na vitu vingine ambavyo na electromagnetics ambazo zinatakiwa zibakie ndani ya mwili wa binadamu. Now from that perspective ndio tunaingia sasa katika matumizi ya miti dawa. Kwenye miti dawa hapa lazima u address kwanza your lymphatic system. Katika filtration we have to address your adrenal glands. Sawa, lazima pia tuta address mfumo wa mwisho ambao ni figo, lakini pia tutaenda pia kwenye upande wa moyo, tutahusika pia na hii central canal yote ambayo inahusisha hii transverse colon pamoja na ubongo wako in general. Kwa hiyo we have to deal with that ili kuweza kuondoa matatizo ambayo yanakusumbua, hasa hasa kuwa na ile tatizo la swinging blood pressure, pressure inayopanda na kama baada ya muda inashuka. Now that's really bad. Now kwa maelezo zaidi kama nilivyosema mwanzo, wasiliana na sisi kwa namba ambazo nimezitaja hapo awali 0686